Karibu tena mtazamaji. Nyumba kadhaa zimeteketezwa moto eneo bunge la Mwala, kaunti ya Machakos, na watu wasiojulikana. Makundi mawili, moja linalouza mchanga na jingine linalopinga biashara hiyo, yalizozana vikali na kupelekea baadhi ya nyumba kuchoma moto. Familia tatu zinalalamikia kulala msituni usiku wa kuamkia leo baada ya kundi la watu zaidi ya 90 kuvamia kijiji hiki cha Nyanyaa na kuteketeza nyumba tatu. Saa 6 na nusu hivi ndio nilisikia nduru na mlipuko ukitokea kwa upande wa jirani yangu. Nikatoka nje, nikasikia naye anapiga nduru akielekea kwangu. Mimi nikaamsha bibi, watoto, tukaingia msituni. Ingia msituni ndio niliona nyumba imewakishwa. Hatua chache tu kutoka hapa ni boma la Steven Mutinda anayeuguza majeraha ya mapanga bigani. Kando na kutojua ni wapi ataweka kichwa chake usiku wa kuamkia leo. Nilisikia nyumba ya ndugu yangu imengongwa. Sasa venye walingonga na yeye ndio aligua karibu, nikaona hata mimi nikakataa kufungua hata ningongea hivi. Nikafungua nikatoka nje. Sasa venye nilitoka nje ndio nilikatwa na panga. Na wakaningonga na juma hapo kwa mkono. Inadaiwa kuwa uvamizi huu ulitukia kufuatia uhasama baina ya makundi mawili yanayozozania uuzaji wa mchanga eneo hili. Kundi moja likipigania biashara hiyo na kuvamia wanaoridhia kuuza mchanga, na wanasiasa wanatuhumiwa kuchochea ghasia hizi. Polisi wanaendeleza uchunguzi. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.